Leo hata msichana wangu mmoja ndio amefanya tukajuana na hii familia. Kwa hivyo nasema Bwana awabariki sana. Kwa hivyo sitaongea mengi sababu nimeambiwa niseme jina. Lakini ukitaka kunijua sana, unaweza kuniangalia kwa YouTube Virginia Wangari TV. Kiniona hapo na kuaga na program ya saa 4 usiku every day na asubuhi saa 1 Morning Glory. Utanipata pale na bado mimi ni muimbaji, bado mimi ni mhubiri na Bwana awabariki sana. Kwa hivyo washe tuseme asante. Father, we thank you. Thank you Lord for the food. Thank you for providing, God of mighty. Tunaitakasa katika jina la Yesu. Twasema ni asante yoyote mwenye atakula atakunywa. Takuwa mzuri na mwili yake. In Jesus name Father, we pray and we pray. Thank you.